Kutoka taarifa hiyo ya uchumi, sasa tuelekee kule kwenye kaunti ya Tana River. Viongozi kwenye kaunti hiyo wameirai serikali kuu kutenga fedha maalum za ujenzi wa miundo msingi ya shule zilizoharibiwa na mafuriko. Akizungumza katika shule ya msingi ya Makere, mbunge wa Galole Said Hiribae amesema kuwa shughuli hiyo haitawezekana bila pesa za dharura, huku akipendekeza kutengwa kwa pesa hizo kabla ya mwaka huu wa kifedha kukamilika. Vile vile wanaharakati katika kaunti hiyo wamerai mashirika yasiyo ya kiserikali kuingilia kati na kuwasaidia waathiriwa kaunti hiyo. Shule sita zimeathirika katika eneo bunge la Galole na zaidi ya wanafunzi 3,000 kusalia bila madarasa na vifaa vingine vya kuendeleza masomo yao. Kwa sasa wanafunzi kutoka maeneo yaliyoathirika wanasoma chini ya miti. Kuwe na program maalum ya sehemu ya Tana River, manake hii nazungumzia tu hapa Galole constituency, lakini ukienda Garsen ndio kuna shida zaidi na Bura kuna shida zaidi. Kwa hivyo Tana River iangaliwe, kuwe na special program kwa sababu ya hii infrastructure ambayo kwa inahitajika saa hii. Tujenge serikali iwe na mfuko ambao kwa wataweka kando ili washulikie shule hizi za Tana River, hawa watoto wapate kurudi shule kama wale wengine sehemu zingine za Kenya. Fedha ambazo zinahitajika kutumika katika gharama hizi za kuhamisha shule za juu ni zaidi ya milioni 300, kujengwe madarasa, kujengwe na vyoo na afisi za mwalimu mkuu pamoja na kadhalika katika zile shule zote. Kutoka